Yesu nasimama ni ndiye mwamba ni salamu kwake kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salamu nikiitwa hukumuni roho nina amani nikiitwa haki yake sina hofu mbele zake kwake kwake Yesu nasimama ndiye ndiye mwamba Basi tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama kwa mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usirudie majaribuni, lakini utuokoe na ile mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Baba mwenyezi na mwenye rehema, penda kusikia maombi yetu. Bariki nyumba hii ya mtumishi wako Vickers Warden Clement. Bariki pia na mama Lirida. Bariki na watoto wao, hata na wajukuu, wabariki na kuwasaidia. Baba mwema, imefika wakati baada ya kula chakula, tunahitaji chakula ya kiroho. Tunaposikiliza neno lako, kubali kutubariki na kututia moyo. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Basi nataka nisome neno moja peke yake. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, 20 na mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati, 20 na mstari wa 4. Deuteronomy chapter 20 and verse 4. Hii kitabu Musa aliandika kabla hajafariki, na ni hotuba zake tano za mwisho, akielezea wana wa Israeli wanapoenda katika inchi ya ahadi ambayo ni Kanani. Watakuwa na changamoto, lakini baraka ni ikiwa Mungu atakuwa upande wao. Hata sisi kwa hii dunia ambayo tunaishi, changamoto inakuja, mambo yanatukujia, lakini baraka ni wakati Mungu yuko upande wetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 na mstari wa 4, Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aandamanaye kwenda kuwapigania juu za adui wenu ili kuwaokoa ninyi. Baraka inatokea wakati Mungu ako upande wetu. Watu wengi wanaweza panga mambo mengi. Hata yule ambaye anaweza kusimama kinyume yetu anaweza kuwa na vitu vingi. Lakini baraka inatokea wakati Mungu ako upande wetu. Iko mambo matatu tunajifunza. Jambo la kwanza, Mungu akiwa upande wetu, kitu cha kwanza, anaandamana pamoja nasi. He walks with us every step of the way. Anatembea pamoja nasi. Na Mungu akitembea pamoja nasi, anatupa amani. Anatufungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Ni vizuri kila siku tuombe Mungu aandamane pamoja nasi. Tukiamka asubuhi, sema Mungu andamana pamoja nami. Walk with me. Usipoenda nami, mimi sitaenda. Ni vizuri kila siku Mungu kuandamana pamoja nasi. Kitu cha pili, Mungu aandamane tu pamoja nasi. Yeye anapigana vita kwa upande wetu juu ya maadui wetu. Na Mungu ni mkubwa kushinda maadui wetu. Mungu ni mkubwa kushinda changamoto. Kwa hivyo akipigana upande wetu, ni lazima tutakuwa na ushindi. Kila siku ni vizuri uombe Mungu apigane pamoja nasi. Apigane pamoja nasi na ashinde maadui. Jambo la mwisho ni ya kwamba tunahitaji Mungu atuokoe.
kutokana na dhambi, kutokana na majaribu, kutokana na magonjwa na changamoto hizo zote. Katika hii safari tuna baraka, Mungu akiwa upande wetu. Hata kwa kanisa Mungu amekuwa upande wetu. Tumekuwa na ushindi. Hata familia hii Mungu amekuwa upande wenu. Naona kuna baraka nyingi. Mungu azidi kuwabariki. Waje Mungu awe upande wenu, aandamane pamoja nanyi kwa kila kazi ambayo mnafanya. Jambo la pili, waje Mungu waongoze na awasaidie. Na Mungu wa amani awabariki. Asanteni sana kwa sapa na kwa kila jambo. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunakushukuru kwa kuwa haja zote tunalete kwako. Baba Mwenyezi, tunaombea familia hii katika kazi, shughuli na mipango zao zote, wafungulie njia. Pale ambapo imefungana, najua Mungu utafungua njia. Bariki ndugu wetu Clement, bariki Lenrida. Bariki Baba Mwenyezi na watoto wao, bariki na wajukuu, bariki na kazi zao. Usiku wa leo tunapolala, tunaomba utupe usingizi mwema. Kesho asubuhi utusaidie tuamke mapema tukutumikie. Na sasa Baba mwema, naacha baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. Iwalinde nyote mioyo na nia zenu, na imweke katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu ikae nanyi daima. Amen. Asante.